akashika watu wa local, anasema sasa sisi tunaenda kuomba na tunashikwa na tulipigia yeye kura, waje tuone. Ni kama watayari wamezako sana Gachagua, hawezi ongea saa hii. Na hii mambo ya kitu inasumbua Gachagua kwa visa mambo ya mudabari, hiyo tu, hiyo mambo ya kindikindiki aliweka kando. Mwenye anasumbua yeye sana sana ni mudabari. Mudabari anapelekwa ndani ile siku Ruto atasema mudabari deputy president, Gachagua amekufa kisiasa, ataenda mahali. Na akichagua Gachagua deputy president tena, Gachagua atakuwa president 2032. Akichagua next round Ruto ashinde kura ya 2027 na Gachagua, na iende hivyo, Gachagua atakuwa president 2032. Sidanganywe. Akichange na Mudavadi, Wakikuyu wote wamelala. Na kuchange na Mudavadi, mwenye anacheza hiyo kadi ni hii Asimio. Asimio wanafanya chini na juu Wakikuyu watoke kwa hii chama ya Ruto. Wakisa toka waende, alafu asimamize mtu 2027 na fair running mate, atashinda. Nikimalizia, huyu amesema na mwalimu, serikali ya Ruto hakuna kunini, unangoja mpaka 2032 mtoto amefail ndio unaenda kukosea mtoto. Hiyo sasa utafanya kazi gani? Yaenda hospitali wenye wakana card ya NIF, haifanyi kazi. Pesa kuna, minister anasema serikali wajapea ministry pesa. Pesa iko. Sahii ministry wa labor, kampuni, wana, kila mtu, kila siku watu wanaenda kwa kampuni. Anaenda, nimetumwa na rais, nataka 1 million. Nimetumwa na rais, nataka 1 million. Paka kampuni wamechoka. Mahali uko nafanya kazi, ujui kama utaenda. Akitoa 2 million, 3 million, atafunga, atakata watu waende nyumbani. Hiyo ni serikali tu ndio anasema atajaja hata 2027. Atajaja akiwa nyumbani. Ministry for education tena, mtoto yake akose swali mpaka 2027 ya kuja judge president. Huyu mtu anapoteza watu. Mimi kitambo uwezi mark KCSE 2 weeks. Na unakuja unatangaza result. Unatangaza nini? Composition uwezi mark na computer. Composition una mark na kila mtu. Kalatasi moja wanaenda through kama mwalimu watatu. Mtoto akifuata 5 over 40, mwalimu mwingine anaangalia. Kwa nini umepea huyu 5? Anapea huyu ndio atibitise. Mtoto akifuata 40 over 40, wanaingia watu watatu. Composition una mark na computer. Result ya KSV ilikuja mpaka na chemistry. Mtoto amefuata chemistry A. Chemistry iko kwa KSV. Tulikuwa tumezoea 28 December KCSE inatangazwa. Iko wapi? Iko wapi saa hii? Ijatangazwa. Watoto walipita kiasi. Serikali wanafika hesabu hao watoto wataenda university gani? Tuko na pesa ya kulipia hao watu. University tuko naye wangapi? Ngapi hapa Kenya? Saa hii president yule anasema amepewa file. Anaangalia kisiasa. Watu wa Kisumu walifuata A watumia. Toa weka 30. Gachagua anaingilia anasema okay, watu wapo wa central waweze na university watumia, na Nyasa wanaenda watu ngiri moja. Haifanyi, ata change. Sababu exams wakimark, karatasi uliandika uwezi ona wewe. Wewe unapewa result. Utakomplain na nini? Kama FEFA ulifanya hivi wamechoma, wewe utafanya nini? KCV inaenda kutangaza January. Atujui ndara ngapi, nini ilifanyika? Na unasema serikali wanafanya kazi. Kwa health wamefail. Kwa education wamefail. Kwa labor wamefail. Bado unapeana time. Ati tuta judge 2027. Mtu mwenye akuna watoto anakula anaenda kazi anaongea hivyo. Wacha judge 2027. Afanye kazi. Kama 1.5 years amefanya makosa. Kazi ya Ruto imebaki 2024, 2025. 2026 ni campaign. Hakuna kazi hapo. 26, 27 ni campaign. Kazi iko hii 24 na 25. Are you sure atajenga barabara kwenu na 2 years? Jaji wali tena ukiwa mtata alisema maisha yake ikatarini. Utasikia ukiwa mtata amekufa. Na utasema ameua yeye, ameua timu bado uongee saa hii, achana ukiwa mtata.
na unaongoja mpaka atoke ndio useme kwa matata atauliwa. Na amepeleka kesi ya 1.5% ikatwe ya labor. Jana koti ya Vihiga wali confirm wasikate 1.5. Hao majaji tunasikia wengine wameuliwa, wengine wamepelekwa Ndarwa, wengine wamepelekwa wapi, utasikia. Hiyo ndio unataka ujaji 27. Mtu mwenye ana kama unakaa na President State House hapa. Kama bibi yako ni cabinet secretary ambassador, support Ruto. Na kama wewe ni hasla kama yangu, kuenda Western ilikuwa 2500 county was as for 21st. Na mafuta walishuka na 5 shillings. Bona serikali wafuatilie. Ile mandazi tulikuwa tunanunua 10 bob, ilikuwa tu 10 bob mpaka sasa hii mafuta wali reduce. Mbona wafuatilie? The same kampuni wanatoa serikali, enda hapo mwili mweusi, nunua sukari ya 1 kilogram. Enda Naivas, nunua sukari ya 1 kilogram. Enda weke kwa Weighbridge. Utaona hii ya mwili mweusi iko below the standard. Na ile nyingine iko standard, serikali wanafanya kasi gani? Serikali wanafanya kasi gani? Wewe unasema tungoje 2027. Wakati wa Moi wakitangaza sukari 1 kg ni 50, by case ni 50. Alamu iko standard. Sasa mbona unasema serikali yetu? Na nikiangalia wewe, mtoto yako amepotea. Mtoto yako ya CVC ni useless. Walianza mzuri sasa hii CVC ni useless. Walimu ndio hao waliandika 10,000. Mwalimu anaandika 16, anapewa 16,000. Anakatwa sababu ni mtu wa university. Anakatwa alipe help. Akisa katwa, hiyo yote anabaki na 10K. Wanalia, heri niende kwa private kuliko hii. Wametangaza maandamano ya teachers this January. Sasa, mbona uko hapa unasema, bado tuangalie serikali yetu iko sawa. Umekufa ama you are alive? Yes? Shiko mzuri kweli. Iko na mna hii. Jina na county tafadhali. Oh, my county is Kitui East. Mimi ni Mumbai. Kenya bao wanatujua mzuri, kwa mtandao wanatujua vizuri. Mimi kuna kitu nataka kuuliza wanjokoya hapa. 2027 election ya 2027 vile naona vile na inaenda vile nini economy inaenda, watu maongei ya ground inaonesha hatutaki president, maongeo ya ground. Na hapa sasa nitaleta ile, kuna mkutano ingine ilikuwa samani sakale, panya walikuwa wanakuliwa sana na paka. Panya mkubwa kingi wapanya akaita mkutano kama hii yetu ya mbunge la mwananchi, akasema wakaongea hiyo panya ikasimama ikasema enyewe paka anatukula sana na watoto wetu. Lakini nani ataenda kumuchika? Walikuwa wanataka washike paka wamweke kengele, ndio wakimusikia wanapiga kengele wanakimbia. Sisi tunakataa kwa ground, economy imeenda mbaya, tax iko mbaya, lakini pale tutatoka na mnakani. Nataka wanjakuwa ya tupatie solution, good answer. Tukienda hivi tunachukua, siku sema tunachukua, na tukienda pale papa anatufeli. Papa tulifeli wakati wa Maraga, akaambiwa na David Maraga, wacha turudie kula mara tatu, mara kumi, kama unaibiwa tukupatie mse. Papa wakati wa kwenda kupiga kura akatuambia tukae kwa nyumba. Ukikaa kwa nyumba ukimboikoti kwa nyumba, nani utapiga wapi? Utapitia wapi kama uko kwa nyumba? Utunjibu. Nitajibu dakika moja alafu nipee huyu anisaidie kidogo. Huyu ameongea. Amesema Kitui East ni kama alienda Christmas nyumbani. Na ile kitu aliona watu wanalia mpaka kwa grassroots. Watu wanalia. Leo ndio ameongea ukweli, watu wanalia. Fanya wanaweza fanya two things. One, waame. Waache paka wakufe. Hawatakuwa na chakula. Si waame. Sasa wakiama, paka watakula nini? Si watakuwa tu kivyao. Wewe jaribu jibu hiyo. Eh.
Haya. Asante sana bwana speaker. Kama kidogo kama hujajibu, acha ndugu akuje, niko na swali. Kuja haraka nikuulize swali tafadhali.